Mjasiriamali, unapoanzisha biashara mpya, jambo la muhimu ambalo inabidi utafakari ni jinsi utakavyopambana na washindani wa biashara unaotaka kufanya. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kupambana nao. Kuna washindani wa jumla wa soko unalofanya biashara ambao wako wengi, lakini pia kuna washindani wachache ambao wako karibu na wewe ambao wanaweza kutishia biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani. Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kupanga mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya duka. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Unapoanzisha biashara ya duka, maduka ambayo yako jirani na wewe ndio washindani wako wa karibu wa biashara. Ili kuweza kufanikiwa kibiashara, inabidi uwe na mikakati ya kupambana na maduka ambayo yako jirani na wewe. Ili kupanga mikakati iliyo sahihi ya kupambana na maduka ya jirani ambayo ni jirani yako, inabidi ufanye uchambuzi wa ushindani unaokukabili. Uchambuzi wa ushindani unaokukabili huhusisha mambo makuu manne kama ifuatavyo. Kwanza ni ubora wa bidhaa unazouza kwa wateja. Pili ni udhaifu wako kama mjasiriamali. Tatu ni fursa ambazo zipo kwenye biashara ya duka. Na nne ni vitisho ambavyo vipo kwenye biashara ya duka. Ubora wa bidhaa unazouza kwa wateja. Angalia jinsi bidhaa zako za duka zilivyo bora zaidi ya zile za maduka majirani yako. Angalia kwa nini wateja wanapenda sana bidhaa zako za duka. Biashara ya duka inafanikiwa kwa kuwa na uwezo wa kuwavutia wateja kutokana na ubora wa bidhaa na ubora wa huduma kwa wateja. Udhaifu wako kama mjasiriamali. Kila biashara ina mapungufu, hasa wakati ikiwa bado mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kuelewa kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa maduka ambayo ni majirani yako. Fursa ambazo zipo kwenye biashara ya duka. Tumia fursa ambazo zipo kupambana dhidi ya maduka ambayo ni jirani yako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu. Kwanza, eneo ambapo maduka ya jirani yako ni dhaifu. Pili, upanuzi wa biashara ya duka kwa madhumuni ya kuridhisha mahitaji ya wateja. Na tatu, biashara ambayo haipo kwenye eneo unalofanya biashara. Vitisho ambavyo vipo kwenye soko. Unapoanzisha biashara mpya ya duka, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Jambo la muhimu ni wewe kuwa jasiri kwa kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na hivyo vitisho. Unachotakiwa kufanya ni kupanga mikakati ya kukabiliana na mambo hayo manne niliyokushaeleza. Baada ya kupanga hiyo mikakati, itekeleze kwa makini sana. Bila maduka jirani yako kufahamu kuwa mko kwenye ushindani wa biashara. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kupambana na ushindani wa biashara ya duka. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.